kwa wasanii wa Singeli katika manispaa ya mji wa Lindi au mkoa wa Lindi. Pia meneja Ubavu bwana anatisha sana bwana, kutoka Uswazi Kishua The Gang, au sio bwana? Washikaji kibao nini, tuna support kina TMC na msindikize kama hivyo. Ni hivyo tu bwana, hatuna la ziada. Meneja, una jambo lolote kuzungumza kuhusu wasanii wa Singeli? Tumeona umemanage wasanii kama vile mrapa, tumefanya na interview, tumeona namna umefanya, lakini una msanii mmoja sasa hivi, unazungumziaje sana ya mziki huu wa Singeli? Mimi kwanza la cha kusema kitu kikubwa sana kwamba nabariki safari zao. Nabariki safari zao za music ambao nafanya wa Singeli hapa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo nabariki vijana wote ambao wanafanya entertainment. Mwenyezi Mungu awafikishe sehemu zao ambazo wenyewe wameka malengo ya kusudia wafike. Na ulifanya management na marapa msanii wa Singeli. Na katikati hapa kama marapa hajaeleweka hivi, unajua vizuri hapa US management hajaeleweka ikoje? Malapa alikuwa kwenye lebo ya Uswazi Kishua The Gang. Ni msanii wa kwanza kabisa ambaye kwanza naye kwenye Uswazi Kishua The Gang. Lakini baada ya hapo tofauti zikaja, si kiugomvi, lakini pia nimembariki anafanya maisha yake na kafanya kazi na MC Bala. Bado nambariki afanye maisha yake afike lengo. Bwana Fresh bwana, si nashukuru, na tumefanya interview kwa mara ya kwanza pia na manager Ubavu, sio? Oh yeah. Bwana Shaizo pia tuna jambo la kuzungumza. Yes. Umemsikiza kina TMC, na kina TMC ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuchanganya kwa lugha hizi mbili, kwa maana ya Kiswahili na kile Kiingereza. Wewe unamzungumziaje kina TMC? Eh bwana, mimi namzungumzia kwa kutumia hizo lugha mbili, kwanza ni jambo zuri na jambo fulani ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia. Ujue kwanza unaweza unajua kutumia lugha, lakini usiitumie kwa mazungumzo mbele ya hadhara ya watu. Unajua yeah. Kwa upande wake kwanza big up. Na kina TMC ulipoteana naye kwa muda kidogo. Leo bana vibe naona kidogo limeongezeka, au sio bana? Ikoje? Yani ni furaha kwa sababu kina TMC, nikimzungumzia kina TMC one family. Ya familia yangu, familia kubwa, tumekuwa wote, si unajua? Kwa nimekutana naye leo, bado na furaha yani, kwa sababu tupo na tunaishi na tutaendelea kuwepo. Kina TMC kwenye nataka dawa ile, au sio? Alikuwa anatafuta sana watu black dances na vitu vingine kama hivyo. Naona na Shaizo ukafanya jambo pale. Sasa leo kina TMC anaenda kuperform pia katika viwanja vya Mpilipili katika wilaya hii ya Lindi mjini. Shaizo, tegemea nini kutoka kwako, kutokwa kusupport yako na crew yako mzima kwa kina TMC? Kwa upande mwingine, hata kama nitashindwa kwenda na crew, lakini nitaenda kumsupport. Wose tutegemea nini sasa, ile kuna black dance ni zote kama zote kutoka kwako? Wategemea burudani kibao tu, dance, breaker, Singeli na muziki kibao ambao nitaicheza pale juu. Bwana vibe mundani bwana. Tumepata dakika kadhaa, tuna management kuzungumza na kina TMC bwana, au sio bwana? Kama hivyo, lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na wanaomuunga mkono kina TMC kama vile Shaizo pia Ubavu. Hizi ni durusu za historia.